إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. بعد يقوم شكور من يزمونه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نأماني كبزيتيتم تميويت محمد صلى الله عليه وسلم نكوا بيني نكجيب نفسي أنه وسيا juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza amri zake Mola wetu na kuwa mbali na makatazo yake, kwamba hiyo ndio njia ya kumpa mwanadamu mafanikio katika dunia yake kwenye ule umri atakaoishi, ili baada ya kufa Mungu awe radhi naye na awe ni mwenye kumsamehe na kumweka pema. Ndipo Mwenyezi Mungu kwenye suratu Ali Imran akatwambia: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, yani tekelezeni maamrisho ya Mola wenu, fanyeni yale Mwenyezi Mungu aliyowaamrisha, na muwe mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyowakataza, tena shikamaneni na hilo haki ya kulishika. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hakikisheni kuwa hamtaondoka kwenye huu ulimwengu ila mtaondoka mkiwa nyinyi ni Waislamu. Yani hamutakufa ila mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutukubali, sababu atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu bila ya Uislamu Mwenyezi Mungu hatomkubali. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayejitafutia dini nyingine, atakayekufa hapa duniani Yahudi au Nasara au Majus au dini yoyote nyingine, falan yuqbala minhu, Allah tabarak wa taala hatomkubalia au hatomkubali Mungu kwa dini hiyo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hivyo ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya yote hayo, unwani ya khutba yetu ya leo, ma'a Allah nabda, tuanza pamoja na Mungu. Khutba ya leo ndugu zangu ni dhikra. Dhikra yani makumbusho kwangu na kwenu, makumbusho kwetu sote, kwamba tuanzeni na Mola wetu kwenye mambo yetu yote. Nimegundua jambo na wamegundua kabla yangu wengi, na labda hata wewe pia unajiuliza swala hili, kwamba Waislamu hakika jamaatin wa afrada, makundi na hata mtu mmoja mmoja, tumeghafilika mno ndugu zangu na Mola wetu. Na nikisema kughafilika ni kwamba tumeshughulishwa na watu wengine na tukamsahau Mola wetu, na hata tukimkumbuka basi huenda akawa Mungu namba 3 au mwisho. Na hakika huu ni msiba, sio tu mtu binafsi mwenyewe, hata umma. Niwakumbusheni jambo moja tu, ukame unaokumba jamii yetu, edha bara au pwani au kokote kwingine, watu huibuka wakafanya juhudi kwa kutaka kuwasaidia wenzao, na hili ni jambo zuri. Lakini je, watu hakika wamerudi kwa Mola wao? Je, watu hakika wamesali al-istisqa wakamuomba Mola wao?
والله هسولي وهيل نلككم بوك وبعد يمد وهكذا نحن البشر ulimwengu leo imekuwa mtu akiwa na matatizo basi atazunguka milango yote taibisha isipokuwa mlango wa Allah tبارك وتعالى na hata akiubisha basi ni mwisho matatizo yamemkumba kaenda kwa wanasiasa fulani majibu hakuna kaenda kwa matajiri fulani kadhalilika kwao majibu hakuna kaenda kwa watu fulani sio viongozi fulani kalalamika majibu hakuna mwisho wanaanza kuitana haya sasa tumkumbukeni naye Mungu cheni fate tumkumbukeni Mungu yani ndio wa mwisho yani hatuna la kufanya na filhal ilikuwa sisi kabla ya wote tumkumbuke Allah jalla jalalu tumkumbuke Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hali hii ambayo tuko nayo nimeipanga hii khutba leo kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni waislamu na watakao nitazama baadaye Allah jalla jalalu huwa alqadir kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza kwa nini tumkumbuke Allah walillahi alasmaul husna Mwenyezi Mungu ndiye mwenye majina mazuri muombe Mungu kupitia majina yake hii ni aya kwenye Qur'an Majina haya 99 ya Mwenyezi Mungu yamekusanya ndani sifa za Mwenyezi Mungu. Na ndio katika itikadi yetu tuna imani ya kuwa Mungu peke yake ndiye anayefaa kuabudiwa. Baada ya imani ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye muumbaji, alafu inakuja kuamini vile vile itikadi ya Asmaullahil Husna wa sifati. Majina ya Mwenyezi Mungu matakatifu na sifa zake yeye peke yake Jalla Jalalu. Na ndani katika majina ya Mungu na sifa zake kunaonyeshwa ukubwa wake Allah jalla jalaluhu Al-Jabbar Ar-Rahman Al-Malik majina matakatifu yote lau kama waislamu wataketi wayazingatie ndio nakumbuka mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99 mwenye kuyahifadhi dakhala al-janna si mwenye kuyahifadhi kuyakram kwamba aweza akasema Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik sio hivyo peke yake bal kuyahifadhi na kuyajua maana yake na kuishi kwenye maisha yake na majina hayo twajua kwa Mwenyezi Mungu huwa al-Qadir ndiye muweza mbona twenda kwa wasio kuwa na uwezo tukamsahau Allah mbona twenda kwa asbab tukamsahau al-Musabbib jalla jalalu mimi siye kamwe katika wale mashehe wanaosema Acheni sababu mtegemeeni Mungu. Abadan kwa sababu Allah ndiye aliyetuwekea sisi ittikhadh al-asbab. Lakini kinachosikitisha ndugu zangu Waislam, sisi hutegemea hizo sababu tukamsahau mwenye kuweka sababu jalla jalalu. Milango yote tuabishi ila mlango wa Allah na tukiubisha ni mwisho. Yaani kama kwamba huyu Mungu basi tutamkumbuka baadaye ikiwa wenye nguvu watashindwa. Wal iyadhu billah. Mungu atulinde ndugu zangu Waislamu. Na huku ndio kufunza watoto itikadi. Kufundisha watoto itikadi haimaliziki kwenye kuwarakis kwenye zile itikadi tofauti za wengine ambao wao wana imani tofauti na Ahlus Sunna wal Jamaa tukaona tumefika kwamba tunataka kuwathibitishia watoto kwamba Mungu wetu ana macho na ana mikono. Hatulikatai hilo ni sifa zake Mwenyezi Mungu kataja mwenyewe kwenye Qur'ani. Lakini Malengo makubwa ndugu zangu Waislamu ni kuwafundisha watoto wetu na umma kwa ujumla kwamba Mungu mwenye sifa hii ya kuona na kusikia ndiye anayefaa kutegemewa na hili ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yake haya na sifa zake ukizingatia yafai tupe sisi imani kubwa kwamba hakuna analoshindwa nalo Mungu na ukimtegemea Mungu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu na yote mwenye kumtegemea Mungu mwenye sifa hizi fa huwa hasbu Allah yumtosha fa huwa hasbu yoyote mwingine Mungu hahitaji yoyote mwingine fa huwa hasbu yeye yumtosha wala na fi dhalika mithali
Katika haya yote tumepigiwa mifano mingi ndugu zangu, na namadhiji za wazi kabisa kutupa sisi mwelekeo kutoka kwa viumbe waliokuwa bora ambao ni manabii. Al-anbiya. Sote tunapata habari ya Yusuf alayhi salam. Mungu amekiita kisa kizuri. Na Mwenyezi Mungu anapoeleza visa mwisho husema havikuwa hivi visa ni starehe tu ama labda hikaya kuwapumbaza, bali ndani kuna mazingatio kwa wenye akili. Sasa mazingatio hivi visa ni nini? Mazingatio yake ni kuangalia wale watu. Na mwanzo alipewa mtume wetu Muhammad azingatie. Angalia sura Yusuf yote, aelezwa Muhammad wakati wa shida. Wanaposema wanazuoni, wakati amefungiwa yeye na Bani Hashim mahali ana taabu. Nani aliyemfungia mtume sallallahu alaihi wasallam? Waarabu, Quraysh, jamaa zake, familia yake wakiomo mpaka maami ndani yake. Angalia Mungu aleta kisa kumfanya mtume wetu Muhammad, kile kisa kiwe ni taslia kwake na kimtulize roho. Kama Abu Lahab ni ammi yako, basi waliokwenda kumtumbukiza Yusuf kwenye kisima ndugu tu, baba mmoja, hal litamtuliza au halimtulizi? Litamtuliza. Kama ikiwa wewe Muhammad ni mtume wa Mungu, basi kuna manabii kabla yako. Ikiwa yeye wewe ni ammi yako na Quraysh kabila lako, basi mimi nakupa hii habari ya ndugu baba moja waenda kumtia ndugu yao mahali pabaya kummaliza, hasadan min indi anfusihim. Je, hii habari itamtuliza Muhammad? Haimtulizi. Itamtuliza na itampa moyo kuona sio peke yake kuchimbwa na familia yake, bali kuna manabii kabla yake walichimbwa na watu wa karibu zaidi. Hii ndio maana ya mtu kudondoa ibar na durus katika visa. Sasa Nabii Allah Yaqub, mtihani aliopewa ndugu zangu ni mzito. Tumuombeni Mungu siku zote akitupa mitihani, atupe mitihani tunaoweza kuibeba. Hakuna jambo kama mtu kupoteza faladha takabidi, mtoto. Mtoto jamani, Mungu amelisema kwenye Qur'ani, "Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin." Ndio maumbile binadamu. Tena mtoto kipenzi. Heri angepewa habari amekufa. Ni sahali. Lakini kwamba amepotea hajui yuko wapi. Hal huwa hai? Hal huwa mayit? Wallahi la uabir. Siwezi kuabir dhiki mpaka mzazi afikiwe na dhiki kama hii. Ushawahi kupoteza mtoto siku mzima masaa 12 humjui yuko wapi? Mwangalieni mama hali yake. Mwangalieni baba hali yake. Hujui ameongwa na gari. Hujui amepelekwa wapi. Ameliwa na wanyama. Sasa afkari zinakuja. Hal kuna msiba a'dham min hadha? Miaka 40. Mzee hulia akiomba, hulia akiomba mpaka watoto wake wamjia na kejeli. Tallahi tafta tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Utaendelea hivyo hivyo mzee wewe, ukikaa tu kumkumbuka Yusuf ujiumize mpaka uangamie ufe wewe. Lakini sikilizeni jawabu, sikizeni jawabu ilivyokuwa na nguvu. Sio wanangu nendeni tafuteni watu fanyeni hivi. Aliwaambia inma ashku bathi wa husni ila Allah. Ila Allah. Inma ashku bathi wa husni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Hamu yangu na ghamu na huzuni nilionayo sitaki kwenu chochote, na mshtakia Mungu, na mimi najua kwa Mungu wangu msioyajua. Hii ndio aqida. Hii ndio imani. Aqida si madai leo, kila mmoja hudai. Sisi tuna aqida, aqida. Tabia chafu mbovu. Aqida ni hii. Hii ndio imani. Huku ndio kumcha Mungu. Inama ashku bathi wa husni ila Allah. Na tazameni, tazameni kwa Mwenyezi Mungu hapo hapo anakwenda na imani ya mtu. Alirudi Yusuf hakurudi. Alirudi mtoto wake mwingine hakurudi. Walirudi wote hawakurudi. Sababu alimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Wa hunaka Musa alayhi salam. Musa alayhi salam na yeye afundisha Bani Israil. Na afundisha wale wote ambao wana nyoyo zinazoregarega kiimani na itikadi. Na mimi najaribu kukompea ndugu zangu Waislamu, wanasema hatufai hata kuwalaumu hao, hali yao na hali yetu labda yetu mbaya zaidi.
Sababu Musa alipokuwa sasa anakimbia na kundi lake, na hii ni ishara kuonyesha mnaposhindwa nguvu hamna makosa kumkimbia adui. Na hii ni sababu ameichukua Musa alayhi salam. Lakini alivyokuwa anakimbia mtihani unakuja hapa. Kuangaliwa kina nani itikadi yao iko kwa Mungu zaidi na imani yao kubwa zaidi, na kufunzwa sisi tuwatazame hawa. Aliambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulaika alladhina hada Allah. Hao manabii ndio wale Mungu aliowaongoza, fabihudahu muqtadi. Wewe Muhammad, fuata mwongozo wao, fuata mwenendo wao. Mwenyezi Mungu atueleza, sema falamma tara aljam'an, makundi mawili yalipoanza kuonana yameelekeana, bi maana bani Israili walipotoka na Musa kukimbia, jeshi la Firaun liliwafuata, wakaenda mpaka wakafika baharini. Ikawa wale waumini wale sasa wamuuliza Musa, Mungu wako amekulekeza wapi? Amwambia hapa. Musa, wewe waona, lakini Mungu wako amekulekeza wapi? Awaambia hapa. Nyuma ni jeshi laja, na haliji kuja kucheza kriketi, boli, si futuboli, waja kuwaua. Na mbele ni bahari. Mwenyezi Mungu aeleza hii habari, na nataka kila mmoja wetu ajiweke kwenye kundi hili la Bani Israeli wakimbie. Sisi leo ni mwengu wa leo, hali hiyo tungefanyaje? Hatungesema kama waliosema wao. Sisi tukiumwa na kidole tunaenda kwa wachawi. Leo maisha magumu jamani, takuzunguliwa. Shekhe, yafaa kusoma Albadiri. Thabani huyo sio kwa yuafa, hakula usiku. Mambo yangu haniendei mimi, hasadi zimenijaa. Haya, tukiwa katika hali hii, roho yatoka sasa, watu wafa. Hapo ndo mtihani. Falamma taraa aljamaani, Mwenyezi Mungu aeleza habari, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wacho Musa alisema khalas, inna hii nuni imetua shadda, hii harfu toki, inna la mudrakun, yani hakuna njia hata moja sisi ya kuepukana na hii. Hiki ni kifo kisumioni. Inna la mudrakun. Lakini nataka muisikilize jawabu ya Musa. Qala kalla. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Apana, haiwezekani. Inna ma'iya rabbi, nina Mungu. Musa athibitisha analolihisi moyoni mwake. Hakusema tuna Mungu kama wengine wenu mambo yao ni hayo, mimi sina uhakika na nyinyi, lakini mimi inna ma'iya rabbi, nina Mungu mimi, sayahdin, ataniongoza njia tu. Ndio wakahumuliza wale, lakini njia ipi hiyo Musa? Mwambie hii hapa. Babu we nkipofu, hii mbahari hapa, awambia hapa hapa. Fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr. Fanfalak. Allahu akbar. Yezungu sema ndipo tulipompa wahi Musa kuwa hiyo fimbo yako piga hiyo bahari. Ndugu zangu, mimi siko hapa kueleza hiki kisa, visa kile siku tuvisoma. Ninachokieleza hapa mimi, nataka kuonyesha mifano wa watu waliokuwa bora, jinsi gani walivyokuwa mambo yao wanamwachia Mungu. Sisi Mungu huwa ni mwisho kabisa. Ushakwenda kwa mzee fulani? Nimekwenda. Mtoto wetu mgonjwa, tutataka kumpeleka India. Amesemaje? Ah, sema mambo magumu, hali ngumu, pesa hakuna nini. Kwa gavana fulani umekwenda? Nimekwenda, nimezungumza naye. Aya, sema hivyo hivyo Sheikh, mambo watu ni wengi, mambo magumu, hakuna pesa na umezungumza na family vipi? Wasemaje? Family wanjaribu lakini ndio hivyo. Sasa baki yeye na Mungu. Bas. Ndio ndio baki yeye sasa. Astaghfirullah alayhi. Islam. Ndio baki yeye. Omba Mungu sasa. Kwa nini haiwi tumuombe Mungu mwanzo? Kwa nini haliwi hili la Mungu ndo la kwanza? Tukakaa familia, tukaswali, tukaomba, tukafanya qiyamul layl, tukajikurubisha kwake. Sisi wenyewe kwanza tukaomba, kisha ndo tukatafuta sababu. Muhammad ibn Abdullah, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hakika tupa mifano mingi, maana hapa sote tulioko hapa, wewe ule msiba unaofikiria mtume alifikwa nao, kufiliwa, ulisikia mtu kufiliwa na watoto wake wote wote, subhana, mtoto mmoja peke yake ndiye aliyemzika baba, akamfuata kwa miezi sita. Sita walikufa. Tasawaru wewe umefiliwa na watoto wako sita, saba, kumi. Mtume kafika, fanyika nayo. Maudhi ya mke, mtume alipata maudhi ya mke. Hata aliacha pia. Na maudhi kwa alimfika, maudhi kwa shekhe wako amemzunguka, huyu atakaika, atakaika mpaka aya teremka. Baba waambie hao, kama wataka maisha ya dunia tutawapa. Kama manake watakumtoa mvi, na ndio hali za wanawake wote. Kama ni kupigwa vita na maadui, maadui wa karibu ni jamaa zako. Mtume Muhammad katolewa na maami zake, hasa katolewa kwao, sio kutolewa kwenye kijumba. Alitoa kwenye nyumba ya mzee wetu, nyumba ni watu wanatolewa kwenye mji wao, antoka mtume iwalia. Sasa almuhimu ndugu zangu, hakuna msiba wewe utakaofikiria haukumfika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama njama za kuuliwa, mwajua kuwa mtume alikufa, moja wapo ya sababu ni athari ya sumu aliyowekewa. Alikufa siku ile Mungu aliyotaka, lakini mtume asema ile athari aihisi. Sumu pia kaekewa. Hao mekewa nini wewe peremendi? Sumu kaekewa sababu ya kazi yake ya da'wa hii anayofanya. Hakuna msiba utakaofikiria wewe ila kafikwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kilele cha haya ndugu zangu ni siku iwatolewa kwao. Siku mtume atoka Makka na Abu Bakar Siddiq wamekwenda. Wamefanya sababu zao zile za kiubinadamu sasa. Imani yao kwa Mungu kawi jiddan. Wameingia kwenye pango. Hawakusema tamtegemea Mungu. Mungu yuko hawa. Mtume atufundisha sisi kwamba fanya sababu. Sababu zifanywe. Si, hakuna tatizo. Lakini imani ya Mungu, angalia pale panapodhihiri imani. Mtume alipoingia katika pango sasa kujificha, washapanga wenye kuwaletea chakula, wenye kufuta sijui nini nini, kila kitu kimefanywa. Mwenyezi Mungu apanga mipango yake. Shekhe, wale maadui walikwenda na mafarasi wao mpaka wakafika kwenye pango. Wako hapo ndani. Wallahi subhanallah. Sasa ngine ukifikiria mambo mengine yanatupitia sisi, tusema ndio tupatelee imani kwamba watu walikuwa ni wacha Mungu. Ni wajua kuna wanaume shekhe ukimbia nyumbani sababu ya panya. Utani mchezo jamani, panya tu. Wanaume shekhe. Bibi yangu mimi nahisi kama yuko ndani hofu siku mzima shekhe. Hawa watu wamejificha, hawatafutwi kufungwa, watafutwa kuuliwa. Jeshi limefika pale na mapanga yao na nini zao na kila kitu chao umefika pale shekhe kwenye ile pango. Abu Bakar radhiallahu anhu haoni, hakuna mlango, hakuna kufuli, hakuna, ni mitundu tu. Amwambia ya Rasulullah, na msimshuka Abu Bakar kwa bahana imani, huu ndio ubinadamu. Amwambia ya Rasulullah, inna ahadahum law nadhara ila qadamayhi. Ya Rasulullah, mmoja wao akiinama, akiinama tu angalie miguu, hata situangalie sisi, awe atakuangalia miguu yake, la raana, atatuona hali ni hii. Sikilizeni ile fika ya Mtume sallam, anamwambia Abu Bakar, anamwambia ya Abu Bakar, ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhum. Wewe ufikiriaje Abu Bakar? Wafikiriaje watu wawili ambao watatu wao ni Mungu? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Usihuzunike Abu Bakar, usihuzunike. Sisi tuna nusura ya Mungu. Sisi tuna nusura ya Mungu. Kama kumwambia wewe usijali bwana, Mungu yuko na sisi. Wewe ulisikia wapi mtu kushindwa yuko na Mungu? Allah maana. Wallahi hawakuona wale majamaa. Hawakuona. Allah aliwafinika kwa uwezo wake na nguvu zake. Huwa al-Qadir jalla jalalu. Na walikwenda zao. La kufanywa nlipi Waislamu sisi? Yataka tufanye nini kama umma? Kuna maneno mazuri tutakuja kuambia baada ya kikao kifupi. Na asa leo biidhnillahi ta'ala tutafaidika wengi na tutaanza kuwa na msimamo mwingine.
wakumtegemea Mola wetu kwenye mambo yetu, na wallahi ukafanya hivyo utaona mabadiliko ya wazi kwenye maisha yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد ndugu zangu, jambo ambalo sisi yataka tulieke mbele ni addu'a. Hii ndio silaha ya kila mu'min, unaweza ukaitumia wakati wowote, mahali popote, kwa hali yoyote. Sio sharti wewe uwe tajiri, au sharti wewe uwe na udhu, au sharti wewe uwe Maka. Ila mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katueleza bora na adabu za dua, kwamba ukiwa na udhu ni bora, ukielekea kibla ni bora, kio utamwomba usiku wakati fulani ni bora. Lakini dua hii au dua kwa ujumla, ibada hii haina wakati maalum, haina mahali maalum, haina hali maalum. Unaudhu, unaudhu uko msikitini, uko barabarani, mzima, mgonjwa, una pesa, unajua Kiarabu, unajua Kiarabu. Hii ndio silaha ambayo yamiliki kila mtu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mungu aita, sema Mola wenu niombeeni, astajib lakum. Mungu huombwa tu. Mungu si binadamu. Binadamu haombwi. Na ukimuomba hata kwa dharura, basi mara mbili, mara tatu, shekhe, hukasirika. Lakini kinyume chake, Mungu ukiacha kumuomba hukasirika. Liannahu ghani. Mungu ni tajiri, amejitosheleza jalla jalalu. Ghaniyun anil alamin. Malikul muluk. Jabbaru samawati wal ardu. Mungu huomba tu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hata aya zilizokuja, wa idha saalaka ibad, aya nyingi zimekuja kuhusu kuulizwa mtume sallam. Mungu amwambia wakikuuliza kuhusu hili waambie, wa saalunaka anil mahid qul, wa saalunaka anil yatama qul, wa saalunaka anil khamr qul. Lakini ilipokuja wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib qarib ujibu da'wata ad-da'i. Tena angalia Mwenyezi Mungu asema, naitikia mwito mwenye kuniomba. Hakusema mwito muumini mcha Mungu, sio ad-da'i. Wallahi hata kafir madhlum akimuomba Allah ataitikia. Kafir madhlum ukamdhulumu akimuomba Allah atamuitikia. Wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kalimat katika dini yetu yanaorudiwa yanaokaririwa kila siku kwa watu, lakini hatuyazingatii maana yake. Leo kidogo nataka niwakumbushe ndugu zangu, angalieni neno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wanaita du'a udh-nun, yani du'a Yunus alayhi salam. Mwenyezi Mungu aeleza habari yake, sema nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhan an lan naqdira alayhi faqala fi adh-dhulumat an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kisa kirefu, bikhtisar shadid, mtihani aliyopata au aliyopewa na Mungu wake baada ya kutaka kukimbia watu, na yeye ni da'i ila Allah, akawa ni mwenye kutupa baharini. Ule ni mtihani. Kamezwa na papa. Sasa huyu bwana yuko ndani ya tumbo la papa, giza la kwanza. Yuko ndani ya bahari, giza la pili, usiku wa giza. Giza la ngapi? Alimkumbuka nani? Allah. Alisema la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Sasa hapa sitaki watu wamalizie hapa. Mimi nitaka watu wasome ile aya ya mbele. Mwenyezi Mungu asema nini? Fastajabna lah. Tukamuitikia, Mungu asema. Wanajainahu min al-gham, na tukamuokoa na dhiki hiyo na hamu na ghamu aliyokuwa nayo. Wakadhalik nunjil mu'minin,
Hivyo hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Kumbe sio yeye peke yake, kila muumini anapopata na masaibu na dhiki na hamu na ghamu, akasahau wengine wote, akasahau wakubwa au viongozi mawaziri, akamkumbuka Allah fi dhulumatil layl, akamka akasali akasema la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, yastajibu Allah lah, Mungu atamuitikia. Akhi al-karim, ndugu yangu Muislamu, mlilie Mungu, wallahi atakuitikia. Asema wa kadhalika nunji al-mu'minin. Haya maneno kila siku sisi tuwasema, la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Haya ni wapeni neno lingine, ndugu zangu Waislamu. Kwanza tuanze na hadith. Rawi al-Imam Ahmad قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون. انتم نسمع دعاء يا ذي النون يعني يا يونس عليه السلام اذ دعا اليه اليومبا في بطن الحوت وداني تومبو لسماك لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. نسكليزاني انتم ويت محمد صلى الله عليه وسلم اسمنين اسما انه لم يدع بها مسلم حتىومبا كدوا هي مسلم يوت في شيء قط كني جambo lolot الا استجاب الله له بها اسبقوا مungu atamuitikia jambo lake. ها منن يمتومي صلى الله عليه وسلم وحديث صحيح صححه الشيخ الالباني عليه رحمه الله. يا مولاي ni hili neno hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel, Mungu ndiye mwenye kunitosha na ndiye bora mwenye kutegemewa. Tunaulia kudhulumiwa ardhi zetu, tunaulia kudhulumiwa mali zetu, tunaulia kudhulumiwa wake zetu, watoto wetu, kuzuliwa mabaya na mengine yote, bali twenye hofu na maadui situfike na shari zao. Hata kama ni mtu wako wa karibu, shikamana na hili neno hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Neno zito miongoni mwa dua nzito, ndugu zangu Waislamu, na mashru'iyatu, yani kwamba hili ni sheria dua hii iombwe, ni wakati pale Waislamu baada ya vita vya Uhud wamekusanyika kwa pamoja, wale munafikuni wakaanza kuwatia wasiwasi, achaneni na kutaka kupambana tena na makufar na makureishi maadui zenu, hawa hamtoweza, wamejikusanya wako wengi, mtauliwa nyinyi, mtakufa nyinyi, mtafanywa hivi nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwenye Qur'an, na nyote mwajua kisa cha Sayyid Hamra'u al-Asad walipokaa masahaba kukaa kujipanga na nini, wanafiki walikuja kutakuwatia dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema alladhina qala lahumun nas, wale Mungu akawasifu mwanzo na sifa zao ya imani, kisha akasema wale ambao watu waliwaambia, watu gani? Munafiku. Kala lahumun nas, inna nasa, hakika makuraish, kad jamaru lakum fakshawuhu, wamejikusanya kisawa sawa, waogopeni hawa. Mwenyezi Mungu asema fazadahum imana, imani ilizidi. Wakalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mungu atutosha na ndiye mbora mwema mwenye kutegemewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila siku mimi nawaambia ndugu zangu, angalieni mwisho wa aya, asema fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam tamsaskum su, natija yake walimiminiwa neema za Mungu na fadhila zake, hawakufikwa na mabaya, hakuna mabaya yaliowafikia. Wallahi ndugu zangu, ni dalili hii, yoyote mwenye kupatwa na jambo ambalo lamtishia maisha yake au lamtia hofu yake au aogopa lisimfike, ashikamana na neno hili hasbi Allahu wa ni'mal wakeel, wallah hilo jambo halitofika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema. Waliposema masahaba hasbunallah wa ni'mal wakeel, natija yake fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam tamsasuhum su wattaba'u ridwan Allah. Mwenyezi Mungu aeleza wazi wazi, baada ya wao kusema haya maneno, Mungu aliwamiminia fadhila zake na neema, hawakufikwa na shari, hawakufikwa na ubaya. Polisi, kesi,
koti, adui, akhi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, wallahi hawatakuona. Bi iman wa thiqa. Na neno la tatu ndugu zangu na wamalizia ni wa ufawidhu amri ila Allah. Haya maneno alizungumza na mmoja katika wale waumini waliokuwa zama za Musa alayhi salam, alipowaambia mfuateni huyu mja wa Mungu, huyu ni mtume wa Mungu, mtaokoka kwenye maisha yenu, wakataka kumfanyia vitimbi. Basi maneno yake aliyowaambia, aliwaambia fastadhkuruna ma aqulu lakum, mtakuja kukumbuka haya ninayowaambia. Al-Qurtubi katika tafsiri asema ni siku ya kiyama, wajua makafiri watadhihirikiwa na mengi wasioyatarajia. Sasa awaambia siku hiyo mtakuja kukumbuka yale niliyokuwa nikiwaambia mimi kwamba huu ni mtume wa Mungu mkamkataa nyinyi. Wa ufawidhu amri ila Allah, na ikiwa mtakunifanya lolote mimi mambo yangu nimemwachia Mungu. Wa ufawidhu amri ila Allah, na mambo yangu nimemwachia Mungu. Inna Allah basirun bil ibad, hakika Mungu aona, atazama, awaona waja wake, ajua kila kitu kinachoendelea kwa wanadamu. Huyo Mungu mwenye sifa hiyo ndiye ambaye mimi nimemwachia mambo yangu yeye. Sikilizeni aya mwisho asema nini, yafuata nini. Fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun su'al adhab. Mwenyezi Mungu asema alimuokoa Mwenyezi Mungu na vitimbi vibaya walivyompangia, na akawaandalia, na ikawafika watu wa Firaun adhabu iliyokali. Katika tafsiri hiyo hiyo wanachuoni huyo huyo asema hamna shaka kwamba miongoni mwa dalili au miongoni mwa dalili za kuwa binadamu anapoyategemeza mambo yake kwa Mungu, basi hakuna ambalo baya litamfika analopangiwa na wanadamu. Fawaqahu Allah. Wanasema fa ni katika zile hurufu za ta'lil. Aliiba faqutiat, natija yake alikatwa mkono, sivyo? Sasa Mwenyezi Mungu asema huyu bwana alipowaambia haya maneno, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fawaqahu Allah sayiat ma makaru. Mungu alimlinda akamwokoa yeye na vitimbi viovu walivyompangia. Wa haqa bil abi ali fir'auna su'al adab. Baada ya haya yote, Waislamu, sisi humwacha huyu Mungu mwenye sifa zote hizi kubwa, tukaenda tukawalilia wanadamu, tukadharauliwa, tukanyanyaswa, wengine kufanya na kejeli. Maskini binadamu ni fakiri, akh, maskini, wallahi maskini. Tukamwacha yule ambaye yeye ataka kuombwa, mwenye nguvu. Lakini ndugu zangu, acha niwaambie, huu ni mtihani. Mungu atakuangalia waja wake hasa ni kina nani, wale wacha Mungu kweli ni kina nani, wale watu wenye itikadi safi hakika ni kina nani. Kwa hivyo tuwe ni sisi hawa watu, na tujaribu kwenye maisha yetu kumweka Mungu mbele kwenye mambo yetu, tutaona natija yake. Kama ni mazuri tuyataka, yametutia hamu, tumtegemee Mungu. Kama ni mabaya tunayoogopa, yametutia ghamu, tujilinde kwake. Mambo yetu tumwachie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tukithirisheni haya maneno kwenye maisha yetu, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hasbi Allahu wa ni'mal wakeel, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Sazot haya maneno yawe, tembea nao ndugu zangu Islam, wallahi Mungu atakuwa na wewe. Shida zitaisha. Mke muovu Allah atamwepusha, adui Mungu atamwepisha, vitimbi vibaya havitakufika. Sisi hukaa tukawalilia wote, tukamwacha Mungu, ndipo tukaendelea kudhalilika, mara uchawi, mara sihri, mara macho, mara swini. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillahi, qala Allahu azza wa jalla.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المسلمين اللهم أصلح أحوالنا واغفر ذنوبنا وسهل أمورنا واشف مرضانا واشف مرضانا وارحم موتانا وارحم موتانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وأهلك أعداءنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.